Two people died last night along the Kimilili-Miseku Road following a road accident involving a motorcyclist and a tractor. The accident occurred after a motorcyclist and his pillion passenger rammed into a stationary tractor that had stalled on the road. Locals now want the government to ban the movement by tractors at night. The bodies were taken to Ebuye Hospital mortuary. Tunaomba ya kwamba hizi matrakta ziwe zinatoa tu miwa kwa shamba, zikileta kwa barabara, ili malori zikaweze kubeba hizi miwa zikipeleka katika factory. Kwa sababu hizi matrakta hazina sign yoyote huko nyuma. Unapo hata ifuata uwezi kujua umefuata kitu gani. Zinatuangaisha, zinahatarisha maisha yetu sana. Kwa hivyo ninaomba serikali, kama inasikia tu kilio chetu kama wa Kenya, itusaidia kwamba hizi tractors zitoke kwa barabara. Tunabidia shida, kila wakati bodaboda tunakufa kwa barabara, na ni kwa ajili ya kuonyesha tu kwamba hii yenye imetendeka leo, aki ikome.